watu masikini wanalipa kodi ndio tumejitahidi wameweza kusoma au nusu ya watoto wetu wanasoma na wengine ndio waona kwenda katika university. Lakini wanadai watu wachache wanadai mishahara ya kukoga ya kuishi sijui watu tutaipata wapi ya rabu? Tuipate wapi? Hii nchi yenu hii itakuwa nchi ya namna gani ya kudai tu? Tujiringanishe sasa msijini na mimi nijiringanishe na president wa America sijui niseme nataka na mimi laki vitoke watu. Engineer sijui adai asema engineer America sijui anapata kiasi gani, maengineer Uingereza anapata kiasi gani? Nende Uingereza, nende kafanya Uingereza kazi ukapate pesa huko. Hapa tuzipate wapi sisi? Hapa tuzipate wapi sisi? Basi inakuwa katika nchi wenye elimu sasa. Wenye elimu katika hatari moja kubwa ya Afrika sasa ndiyo hiyo. Wenye elimu sasa ni wanasema ile ilikuwepo scramble ya Afrika, scramble ya kwanza, scramble ya pili. Sasa imekuja scramble ya viongozi wa Afrika. Na wenye elimu kuscramble, huyu anataka cheo hiki, huyu anataka mapesa kiasi hiki, huyu anataka mashamba 20. He! Afrika! Tutakwenda wapi? Ndio tunaiongoza Afrika kuipeleka wapi hivyo? Sasa inaanza mipira. Kwa ajili hiyo inaanza mipira. Wewe umekula siku nyingi za kutosha, toka na wewe na mimi. Basi. Afrika, nawaomba ndugu zangu Tanzania. Hatujalemaa sana, lakini kilema kipo kikubwa. Katika mashule yetu walimu wa Tanzania, ndugu zangu, sijui wanafundisha nini walimu wenzangu. Walimu wenzangu wa Tanzania, wenzangu wanaonisikiliza hivi sasa, tunafundisha nini? Tunafundisha madai tu. Mkadai watoto, mkadai, nendeni mkadai tu. Haya, tumerithi wapi? Tumerithi tabia za watawala wetu. Watawala wetu wao mitajiri, wana tabia ya madai. Wanadai. Nchi maskini, watu wetu hawana maji ya kunywa, hawana mabarabara, hawana dawa, vitoto vinakufa mpaka sasa havina hata kwinini havipati. Watu wetu ambao wamestarehe wanadai tu. Hii nchi tunaipeleka wapi hii? Uongozi wa kudai na kudai tu. Tupate wapi? Tumtoze kodi nani sisi? Marekani moja amenitania hapa. Anasema, Bwana Nyerere, ni pesa ya serikali yenu, ni pesa za serikali yenu vyote mnavyotumia hapa. Ni sawa sawa na pesa ambazo zinatumiwa na meya wa New York kusafisha mabarabara ya mji wa New York. Hizo vipesa ndizo vinadaiwa na wachache, ambazo tungeweza tunajitahidi kuvivuta kama mpira viweze kufanya kazi bora katika nchi. Lakini wachache wakividai tutafanyaje? Na wachache hao wana nguvu, ndio hao wanaweza kuendesha nchi. Wakidai kazi ni kudai tu, tutafanya nini? Kazi itakuwa natoza kodi, watu na wapo watu wachache mishahara basi, na haitafanyika kazi yoyote katika nchi. Kwa hiyo nasema wananchi, tukae, tunajua katika Tanzania tunajaribu kufanya nini. Kazi tunajaribu kufanya sasa hivi nini? Ni kujaribu kweli kumpatia mtu mahitaji, ale, ashibe, avae, asirike, awe na mahali pa kulala? Hiyo tunaiweza. Kazi hiyo tunaiweza kama tukiweka umoja katika nchi yetu. Kazi hiyo tunaiweza. Haitapita muda mrefu kabla kila Mtanzania hajapata mahitaji hayo. Lakini ikiwa mahitaji yenyewe ni ya kudai fahari, unataka kumkoga fulani, Hayo hayawezekani. Na wala chama chenyewe na viongozi wenyewe, ikiwa viongozi kina sisi, hiyo kazi hatuiwezi. Kwa hiyo nasema na malizia, nimesema mimi ni yangu, ni kuwasema wafanya kazi hawa wachache wenzangu, wakundi langu, wenye elimu, sisi tunaiongoza nchi wapi? Sisi tunakula, tunashiba, lakini ndio wenye kelele zaidi ndio sisi. Tuna mahali pa kulala. Si
sisi wenyewe makabati yamejaa maguo, wake zetu makabati yamejaa maguo na makabati matatu mane. Lakini sisi hao hao ndio tunaodai, tunadai, tunadai. Na sisi hao hao ndio viongozi. Hii nchi tunaiongoza kuipeleka wapi? Ni usia wa baba aliyoutoa Mei Mosi mwaka 1900.